Katika hali sio ya kawaida, basi la klabu ya Simba limezuiliwa nje ya mlango wa kuingilia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ulioko jijini Dar es Salaam, huku ikidaiwa kuwa waliozuia basi hilo ni mabausa wa Young African. Okay, wait. Mimi ni Mtusafi AK Mtupoa na hii ni Fun Facts. Na hapa tuko tunazungumzia zaidi kuhusiana na tukio la aina yake ambalo limetokea, ambapo gari ama basi la Simba limezuiwa mlangoni wakati likitaka kuingiza wachezaji kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii inaonyesha basi hilo likiwa limezuiwa katika gate la kuingilia kabisa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku kukiwa na shutuma mbalimbali ambazo watu wengi wameziona sio za msingi sana, kwamba wazuiaji walikuwa wanadai kwamba huenda pengine klabu ya Simba itakuwa imepeleka uchawi katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa, na hivyo kusababisha grupu ama kundi kubwa la wazuiaji kuhakikisha kwamba gari hilo haliingii ndani, na walifanikiwa kulizuia na halikuingia ndani. Na katika video ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii hasa kule Instagram, inaonyesha wazi kwamba gari hilo halikuweza kupenya kuweza kuingia ndani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe, ikiwa tunaelekea tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, kuna dabi ya Kariakoo ambayo inahusisha vilabu viwili vikubwa ambavyo ni Young Africans na Simba Sports Club, vilabu ambavyo vimekuwa na ushindani mkubwa sana. Katika dabi hii kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakihappen, hasa haya ambayo yanahusishwa na imani za kishirikina. Sasa linapotokea swala kama hili la klabu kwenda kufanya mazoezi usiku, basi mambo kama hayo huwa ni ya kwanza kabisa kufikirika. Sasa katika Fun Facts nikaona ni bora tulizungumzie hili kwamba ni mpaka lini pengine vilabu vya Tanzania vitaacha kufikiria kuhusiana na uchawi, kwa sababu ikiwa mechi zina uwezo wa kupigwa nyakati za usiku, tumekuwa tukishuhudia mechi zinachezwa mpaka saa 2 kuelekea saa 4, nyingine zinachezwa kuanzia saa 4 kwenda huko mbele. Je, ni kipi ambacho kinaweza kikazuia zaidi kwamba hauwezi kufanya mazoezi majira ya saa 2? Kwa sababu gari ambapo muda ambao lilizuiwa na video ilipoanza kusambaa katika mitandao ya kijamii ilikuwa ni kuanzia mida ya saa 2 kasoro hivi kuelekea saa 2. Sasa kuanzia muda wa saa 2 video ilikuwa imekwisha kusambaa sana, ikionyesha gari la Simba likiwa limetia nanga katika mlango wa kuingilia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa maswali ni mengi, ikiwa mechi zinaweza kuchezwa usiku, je, nini kinazuia wachezaji kama wamepata muda wa kwenda kucheza usiku? Nini kinazuia? Halafu ilikuwa ni warm up, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni kama sijasahau, Simba walikuwa na haki ya kutumia uwanja huo kwa mara ya mwisho, kwa sababu wao ndio wageni. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji kutumia uwanja huo kwa ajili ya kufanya warm up, lakini pia kufanya mazoezi kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo ambao ulipangwa kupigwa tarehe 8 ikiwa ni mwezi wa 3 mwaka 2025 majira ya saa 1:15. Pasina shaka mchezo huo utakuwa ukirindima katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo ambao mnasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa klabu zote mbili umekuwa na mambo mengi kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakionekana katika mitandao ya kijamii, ikiwemo tambo za mashabiki, lakini pia wasemaji, viongozi, ikiwemo kuahidi wachezaji zawadi kadhaa, wengine wakisema kwamba kila goli watanunua kwa milioni 100 kwa upande wa Young Africans, huku pia mdhamini mkubwa wa klabu ya Simba akiahidi mafedha mengi sana, zikiwa ni zaidi ya dola 300,000. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii hicho ndio kitu ambacho kinajiri zaidi, kikieleza kuhusiana na kile ambacho kina happen. Niandike hapo kwenye comment kwamba vipi, ikiwa mechi zinachezwa usiku, ni vibaya kwa Simba kwenda kucheza ama kwenda kufanya mazoezi usiku? Niandike hapo kwenye comment. Ikiwa ni vibaya kufanya mazoezi usiku, kwa nini iwe vizuri kucheza usiku? Nini kinabadilika hapo? Niandikie hapo kwenye comment mwana Fun Facts, na hapo utakometisha zaidi kuhakikisha kwamba tuna build sports yetu, mchezo yetu ya mpira wa miguu ili uweze kwenda mbele zaidi. Unaniandikia tu hapo kwenye comment kwamba ikiwa michezo ya mpira wa miguu inaweza ikachezwa usiku, nini kinazuia kwa Simba Sports Club kwenda kufanya mazoezi usiku ikiwa mechi itachezwa kesho yake usiku? Nini kinaweza kikazuia? Niandikia hapo kwenye comment, kisha like na share ili tuweze kupata maoni mengi zaidi, na hapo tukua umetisha kinoma noma. Mimi ni Mtusafi AK Mtupoa, hii ni Fun Facts. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.